as youth, I would personally want to be employed by agriculture, but which agriculture now when we don't have water? Hii maji tukipata tunaweza, yani tunaweza jiokolea nao kama youth. Kitunguu imeungua, nyanya imeungua, sukuma wiki hakuna. Sasa hiyo yote ningeweka maji na ikue sawa sawa. Tuina thina muno wa mai. Todo oko ni ido sia kwa ni renda mai. Na dirake hota mutungi kuma guko tuthia hakuye kindu ta mairu emwe. Ciana citurwo na cikicoka cukuru. No stay no siagire mai ma kurugirwo ni tondu ni kuruga gucukuru iyo. Na ni prima na secondary school. Na niyo koi na dhina mwini. Sababu hata uko nyumbani pia kuna shida ya maji. Kwa hivyo imeathiri masomo kwa hali kubwa sana.